Sindio? Najua kikwetu wanasema onegetunyo mwanare ni ikagiri oke? Si nyinyi mnachukua mali yetu ile iko chini. Si ni yetu tulipatiwa na Mwenyezi Mungu. Kwani mtachukua tu na kuondoka? Si mtuachie hata sisi kitu. So let us wazidi to look at the schools iko area hii na sana sana hizo mashule na wananchi watuchibie maboreholes ndio watu ya area hii wapate maji. Wakitufanyia namna hiyo tutatengeneza urafiki, si ndio? Na kwa hivyo hiyo maneno mpange, mkimaliza mimi nitarudi hapa. Nikikuta watu wetu sio wanaandikwa kazi hapa, mjue vile tutaabiana na nyinyi. Hatutaabiana na nyinyi, mimi sitaki tukosane na nyinyi. Kwa hivyo mimi nataka niseme asanti na wajumbe wetu wa Nakuru wote wameamua na kauli moja wataunga serikali mkono kwa mambo ya affordable housing. Na watakuwa bunge asubuhi mapema kupitisha finance bill ndio tukuje tulete manyumba hao vijana wapate kazi ya kufanya. Na msiangalie ati mambo ya manyumba. Manyumba ni kando. Maneno iko hapa. Nyumba moja kujenga nataka vijana nane. Sasa hii vijana wote wakipata kazi wapate kitu Saturday, kwani wanaweza kujikuna? Si hata nyinyi mnataka kitu? Hawa wabunge waende wapitishe wasipitishe? Wapitishe. Wangapi wanasema waende wapitishe? Na nyinyi wananchi, msidanganywe na wale watu wameandikwa. Hawa ndio watakatwa. Nyinyi kuna kazi mumeandikwa sasa hii? Sasa mnadanganywa mtakatwa, mtakatwa na nani? Si ni wale kwa sababu wanataka kujificha kwenu. Wanataka kujificha kwenu. Na unajua hii uongo hawezi yeda siku mingi. Sasa ikipita mkose kukatwa, wataambia nyinyi nini? Si hata nyinyi tumtafutie kazi kwanza ndio mkatwe baadaye? Si mkipata kazi mtakatwa? Lakini saa hii wale wenye kutoa ni mimi na hawa, si ndio? Kwa hivyo waache kuharibu wananchi vichwa na mambo ya uongo. Hao walikuwa na nafasi mwaka 10 walifanya kazi gani? Hii project ilikuwa imesimama, walikuja hapa kufungua? Sasa itafunguliwa vijana wapate kazi. Sasa kazi yao ni kupiga kelele. Wanasema oh, sijui watarudi kwa barabara. Kwani kuna pahali barabara imeenda? Si barabara iko tu. Si warudi waendelee. Wakimaliza kupiga kelele waende nyumbani. Na sisi tuendelee na kazi. Finally, I would like to take this opportunity, Your Excellency Jane Marriott, on behalf of President William Ruto.